Na shukran sana Violet kwa kutupatia kauli za wakazi wa kaunti ya Kakamega. Lakini mtazamaji, kumekuweko tu na lalama ya kwamba wengi ambao wanafika kwenye mikutano ya wanasiasa na hususan mkutano ambao ulikuwepo kwenye eneo la Mlima Kenya ambao ilikuwa ni ziara za yule ambaye ni Rais William Ruto. Wengi walisema kwamba wengi waliofika kwenye mkutano huo walikuwa labda wameweza kulipwa, lakini ni mengi ambayo yanazidi kuzungumziwa kwenye mitandao pamoja na watu ambao wanazungumza kwenye barabara ama kwenye maeneo yote ya kaunti ya Nakuru, pia kuhusiana na zile ambazo ni ziara za Rais William Ruto, na wanasiasa wote wakisema kwamba kumekuweko tu na watu ambao wanazidi kupatiwa fedha ili waweze kuhudhuria mikutano hiyo ili kuweza kuwapatia labda umaarufu, lakini hakuja kwa tu na ule mtangamano kati ya wanasiasa pamoja na watu ama wakazi ama Wakenya. Na hivyo basi ni swala ambalo linazidi kuibua mdahalo tu miongoni mwa Wakenya, na hivyo basi tutazidi tu kusikia kauli za wakazi wa kaunti tofauti katika nchi ya Kenya. Na hivyo basi kwa sasa niruhusu niweze kumhusisha ama kuweza kumkaribisha yule ambaye ni Nicholas ambaye kutoka kaunti ya Machakos aweze kutueleza wakazi wa kaunti ya Machakos wanaoye pia kuzungumzia kuhusiana na siasa za vurugu ambayo ndio mada ya siku ya leo. Nicholas, iwapo unanipata, tafadhali tueleze kile ambacho kinajiri kutoka kaunti ya Machakos. Kwenye mazungumzo ambayo tunazungumzia siku ya leo, je, ni sahihi wanasiasa kuwalipa vijana au watu kuja kwenye mikutano yao ya kisiasa? Na nini hasa kilifanyika hapo mbeleni? Miaka ya zamani tulishuhudia watu kujitokeza kwa wingi kwenda kwenye mikutano ya kisiasa, lakini sasa imekuwa nilipe nikulipe, nilipe nije ama nilipe nikose kuja. Je, ili ni sawa? Hapa katika kaunti ya Machakos nimebahatika kumpata moja ya mwananchi. Karibu sana kwa mazungumzo. Kwanza tufahamishe jina lako. Asante. Kwa majina ni wakili James Kathili kutoka hapa Machakos, na ningependa kunguzia hii suala la wanasiasa ama watu kulipwa ndio waweze kuingia katika mikutano yao. Let me put this in English. We have witnessed a trend wherein politicians have to pay people to attend their political meetings. This has not been a very kind thing. It is all over in social media that some politicians, to pull large crowds, everybody has to be paid so that they attend such meetings. So one wonders, where do we get this money first and foremost to pay the people that are supposed to attending those meetings? I thought as a country we are struggling, the economy is struggling, and yet we can afford to pay large crowds to attend our meetings. What happened to the charisma of leaders pulling crowds? If you want to address the people, tell them you have this meeting, let those who are willing come. And I want to say this, I have a bit of knowledge in that this is what they call mobilization. So you have mobilization fee. You have to give people money so that they come, so that they may cheer you, so that they may clap, so that it might be seen that you're popular or otherwise. I want to challenge politicians. And I want to challenge also the common mwananchi. I also want to challenge those that are receiving those stipends so that we may attend those meetings. What benefits is there to the people? What benefits is there to the common mwananchi when you are given money purposely just to attend to a meeting and you are cheering someone, while you know as a country and as a county we have serious challenges that we are facing? What we are supposed to be talking about is how do you address the challenge of health? How do you address the challenge of economy that is not performing? How do you address so many other challenges, as opposed to receiving whether it's 1,000 shillings, whether it's 100 shillings, and then you go out there and cheer someone at the expense of service delivery to the people of the country and to the people of the county? I also want to say this, and I want to challenge the youth in particular. We have seen some young men and young women who are being paid purposely to cause mayhem as against other politicians and other leaders. We have also seen the recent past, the trend of if you are not in agreement with the system, then people are sent to come and attack your meetings. Some of them, unfortunately, they're even going to church meetings and disrupt a church service. I thought in this country there is what we call freedom of association, freedom of speech, freedom to belong, freedom to agree, freedom to disagree. The fact that we don't share the same
ideals and ideas. It doesn't mean that you are paying some people to come and disrupt us. By the way, I speak with a lot of authority because I'm a youth man. I deal so much with the youth, and I know they tell me this is what is happening. We are paid so that we go and disrupt meetings and money exchanges hands so that at least we can perpetrate someone's ideas and agenda. I want to challenge the youth. When you're given 500 shillings so that you may abuse a particular leader, it is not that leader that you are hurting or injuring. It is your development that you are injuring. Because if you are given an opportunity as a young man and you are given that money is pulled together so that you begin what I call income generating activities, you might secure yourself and you save your future. But 500 shillings, my brother, my sister, will not take you anywhere. Na hapa kuna swali. Vijana wenyewe wanasema kwamba kama hakuna hela twende mikutano. Unahisi kwamba mwananchi sasa amekuwa pia mwenyewe ni tatizo, amechangia kwamba hulka hii na tabia hii? Hiyo ni ukweli, kwa sababu venye tumeona wengi wanasema kama unatuhitaji lazima utulipe. Na mimi sitalaumu mwananchi, ni kwa sababu kama unaonyesha kuna pesa, si utaendea mahali pesa iko. Watu ambao nitalaumu ni wanasiasa, wale ambao wakiitishwa hiyo pesa wanapeana. Kama ingekuwa ni mtu anataka kuja kusikiza mwanasiasa anasema nini, anajileta yeye mwenyewe. Lakini kama ni kulipa ndio uende, sasa hakuna haja. Hata ni kulipa ndio upige makofi ama ni kulipa ndio ufanye nini, mimi nalaumu wanasiasa na viongozi wenyewe. Na ile ambao ningependa kusema ni kwamba kwa Kiingereza, we are breeding a very bad culture. We are in, as in people will always come to a meeting and demand to be paid. So when it is attendance for pay, what happens to those that have ideas and they have no money to pay people to come and listen? It is a bad culture that we are breeding, and I'm also challenging that even the youth, you are used to be given small monies. That money cannot sustain you. And over the politicians that are giving these people some small money, a time will come, these youths will ask for more than you are giving, then this will be a mayhem. We are breeding the culture of laziness, wherein you just sit, you're given money to cheer someone, you're given money to abuse someone, and without no reason. There is even a culture of not respecting leaders because you are paid tusi huyu na unamtusi tu. Naam, asante, natumai kwamba umeweza kuyasikia maoni yake kuhusiana na swala nzima. Watu wanataka hela kwenda kwenye mikutano, na pia nao viongozi wanatoa hela kwa wananchi kwenda kwenye mikutano. Je, hulka hii itafikia kikomo lini? Mimi ni Nicholas Mbai kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, na waragesha kwenye studio kwa matangazo zaidi. Naam, asante sana na kupata vyema kabisa mwenzangu Nicholas Mbai kutoka kaunti ya Machakos. Sasa hivi tupo katika kaunti ya Kisii na nasi